County ya Nyamira hasa roboti wa sinchira. Yobo ikiranu bono goika asen wadi ya bo ya kumwaso roboti rogo ichan ya. Nelibuna aba kagiruwa berebo boibi hasa botu kubwale robono ni gobanyara wago saganwa na wanto goitua na gokuwa amwari ya wago tingwa chingoli angen horo baguru walenge asen semeyo. Oigo ege kolegi ya koleka na asen semo ya nyamo kenye yego toka ime ya bonchali. Kolega na mnyukuna semeyo wako wa sagana wago tia buna aba kagiruwa wabere wako wa chanda wanto sokuwa ibere bintu au gati ya wachingoko amo nebinto vinde umulike itobene ndemo Steven ikikira nasa ekoliki ya wakia okole kane kere mebele ya abere kachira asenke ndia kete ya rich nago tuwaliga ndiroboti rukubuatia ike mambia ensemo ya nyamo kenye bonchari nige mebele vele ya bakigurubo wabi ya toka geitire nago sibu chingoli ase kenye Korengana na roboti rwa watu kuno mukomanda wa banyanyimbo e sub county ya Kisii South Charles Machinji nigo bagen tebunda emebere yu ya Eric Ogega na Danvas Makembe nigo baitere tu ensemwe ngao na gokururu goika semebere yatoka tumeelekea huko sasa wameenda huko kuta vijana wawili wamewawa na wamefungwa kwa kamba kwa fence kuangalia ni kama kulingana information investigation ya kwanza initial investigation ni kama hawa wamewaua elsewhere si hapa kwa sababu nimeona hata gari ni kama walikuja na gari wamefurutwa mpaka kwa fence ndio wamefungwa kamba hapo wamepikwa ni kama na planned object kwa sababu wako tu na some process lakini wana damu inatoka kwa mapua iko baraba hivi mechi ngoko naacha kwa bodi mwingine gani uba maite ya toa kani baba ni kaina Kunyangiti ya haria. Iko ni kubara ba ibi ya barrosa. Ba ibi ni kunyaji ngoko. Chiti ibi, chire tio, ebi nte ibi kwenye ba kugiri kuri nyumba. Majina ambayo tumepata yao mmoja anaitwa Eric Ogega. Mtu kama wa miaka 25. Na mwingine anaitwa Danvas Makembe. Kama 20 years. Wanatoka mahali naitwa Nyamiti. Nyamiti ni within the area, sindio? Yeah. Mbobasi, mahali naitu mbobasi. Aba menyi vensemo ya nyamo kenya na nyabiyoto ni govate vile vikoru vio voibi vya mente kanirechi nsemechio. Ase vagi ikeiri voko ngu vikoru vio voibi novo sali na gusavava anto kulia vigeli vyavo. Eri tangoro kuteni singa kanyamaro sito noga. Aba antame vaibere tango ya anetuka. Mbobu atima avira nande naba muraba ke matakirima kolegas. Kaki. Egi nte genje nabo kasa kumina moja. Nama kanya lava anteva ichire para ngaba ibira nko ya nevinto nko chikonya kubwata nama kanya chipikipiki chinyinga chikurukuru mata ngana aba ibivaku irukuchi mata aba bangente iru mata asa malia tanko rukuroba tio maenya kundi aba obotuko bwarero ene berwe de koda ya de ya DSTV wanti ko manga na bwa bare ngira kidi na butokagerete igobana obo ibi abasa ko maranje tigo obo ibi barongo elinde roraka askari ka obwate onyale ko korakara ko obo ibi dogente ke baba munancho mosaro chini nyale ko iba tin ko nyara nungo te banga ki obo ibo ki kirguare igonche egondonaro jo kwane raba sa ba mintu bari bantegere te mambiri tukuria rero tiga tokole gasia magoka itu elinde to konye ne kero kuria kigali kiao niga kire okuria amono boremu obo ibi bakaraki bosi obo ibi bakaraki bosi Abanya nyimbo ni gobate vire mbakorobo tukivuwa ime na gukanya avanto kuruwa seko irege tambo kiro kieli chiko asa mavokavo. So tunayaka kama expert, tukiendena mchungusa. Tunachungusa kwa sababu ni kitendo mbaya. Tunataka mtu kama mekosa, ashikwe na apirego kotini, aenda face the law. Na tuwezi kubali watu kupikopiko na kuwawa hivyo ofofyo. Tunafanya uchungusi wale ambao watapatikana, pia watastakiwa. Magiga yeme vere yue vere koirua senkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital amu na vanya nyimbo. Iga na mabuata ni venseme ya vanya rile kubuli ya serekali. Okorobo tukivuwa ime na kubeko vorabu asege sunteke. Kuripota ya Ndizi TV kuruwa iga asensemo ya nyamo kenye. Ego toka ime ya ugodi ya bugiaku muime bungi ya bonchari ime county ya Kisii. Elie tariane, ndemo Steven.